Yesu asifiwe. Haleluya. Asema amen iliyo na afya. Haleluya. Amen. Tuko katika nyumba ya Bwana. Ningependa usikie ya kwamba uko mahali panapofaa. Sikia utaburudika mbele za Bwana. Sikia ya kwamba mambo yako yote utayaacha kando. Kwanza ushughulikie mtu wa ndani. Bwana asifiwe. Maana kuna neno ambalo limeandaliwa kwa ajili yako. Kwa hivyo mshibishe huyo mtu wa ndani na Mungu wetu atashughulikia mahitaji hayo mengine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningependa kukuambia kwamba usiwe na hofu moyoni. Tuko naye Yesu ambaye atatushughulikia katika mahitaji hayo mengine. Haleluya. Kwa hivyo kuwa na mkuu mwepesi, uburudike mbele za Bwana, maana yeye atakushughulikia. Neno lake katika Zaburi ndio inasema ya kwamba nalihimidiwe jina la Bwana, yeye ambaye hutuchukulia mizigo yetu. Kwa hivyo kuambia kwamba maombi ili tuweze kuingia katika ibada ya pili ambayo tunaipeleka marathon. Baba Mungu, katika jina la Yesu tu
tunakushukuru na kukuinua mchana huu wa leo. Asanti kwa ajili ya ibada hii ya pili. Ya kwanza umenena na mioyo yetu, na ya pili tunakugojea na tunakutumainia, maana utatuhudumia katika jina la Yesu. Kakutana na maisha yetu siku hii ya leo, ili tukashuke mlimani huu tukisema ya kwamba tumekutana na wewe katika jina la Yesu. Walio wadhaifu ukawatie nguvu kupitia ibada hii ya pili katika jina la Yesu. Ambao ni wanyonge ukawaimarishe kwa utukufu wa jina lako. Walio wagonjwa ukawaponye, maana wewe ni Mungu utuponyaye katika jina la Yesu. Asanti maana utatushughulikia. Walio na mzigo mizito, Bwana ukawapumzishe mizigo walio nayo katika jina la Yesu. Mahali hapa Bwana si kama mahali pengine popote. Hapa kuna nguvu zako, uwepo wako, na Mtakatifu anashughulikia katika ibada hii katika jina la Yesu. Tuipeane ibada ya pili mikononi mwako. Bwana ukatushughulikie kama vile upendavyo katika jina la Yesu. Tumeomba na kukuamini. Sema amen hiyo na kufu. Shangilia Bwana katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ningependa kuwapatia wana praise nafasi. Watu si wamsifu Bwana. Kuna nyimbo kama tatu hivi. Wamsifu Bwana na itakuwa ni vizuri. Wana praise karibuni. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Naomba tukapate kumsifu Bwana na tutabarikiwa katika jina la Yesu. Sikia utamsifu Bwana. Sikia utamwambia Bwana ni asante kwa kutupa nafasi katika jina la Yesu. Basi shangwe na vigeregere kwa Yesu. Heshima na utukufu ni za Bwana. Heshima na sifa ni za Yesu. Katika jina la Yesu. Oh hallelujah, cheza cheza. Oh hallelujah. Heshima na sifa zako pale Bwana. Heshima na sifa. Okay, amirele. Heshima. Okay, amen.
Tuseme pote. Tuseme pote. Tusifu pote. Tuseme pote. Turuke pote. Tuseme pote. Tuseme pote. Oh,
nisaidie. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kutafuta uso wangu, nami nitasikia toka mbinguni na kuiponya place makofi, wanakwaya makofi, sorry. Amen. Basi umefika wakati mwingine wa kusikia neno la Bwana. Ningeomba kumkaribisha baba Mase aweze kuomba kwa ajili ya neno, nasi wengine tuweze kusimama. Masaa yetu yamepita, yamesonga sana. Tusimameni katika uwepo wa Bwana, tuombe kwa ajili ya neno la Bwana. Haleluya. Basi ukiwa umesimama mbele za Bwana, neno na Bwana, mwambie Bwana maneno mawili matatu. Mwambie Bwana kunene. Haleluya. Baba wetu na Mungu wetu, wewe ni mwema. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni Mungu unayetupenda sana, Jehova Mungu wetu. Wewe ni Mungu unayetujali, Mfalme. Jina lako ni ngome imara. Unasema ya kwamba wanaolikimbilia wanapata kuwa salama, Jehova. Tuko katika nyumba yako mchana wa leo. Tunakiri ukuu wako, Jehova. Tunakiri upendo wako, Bwana wa majeshi. Tunakiri rehema zako, Mfalme wetu. Bwana tunene na utuzungumzie mahali hapa, Bwana, mchana wa leo. Bwana tuko mahali hapa ni kwa ajili yako, Jehova. Tunene, Bwana wa majeshi. Enea maisha yetu, Jehova. Zungumzia kanisa lako mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Sante maana unatupenda, Mwokozi. Sante maana unatujali, baba yetu. Ndio sababu tuko mahali hapa mchana wa leo, ni kwa ajili yako, Jehova Mungu wetu. Sante maana utatunenea, Bwana. Thank you Lord. Baba wetu na Mungu wetu, tuko mbele zako mchana wa leo. Twanyenyekea na kushuka katika miguu yako, Jehova Mungu wetu.
tunalitia jina lako, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina lenye uweza wote mfalme. Baba wa rehema, wewe ndiye ambao Bwana umetuwezesha kuingia katika nyumba yako asubuhi ya leo. Tuko na kiu na njaa, ni kwa ajili yako Jehova. Umenena nasi katika ibada ya kwanza mfalme, na hata katika ibada hii ya pili Jehova Mungu wa rehema, tunakutarajia na tunakungoja kwa njia kuu na ya kipekee Jehova Mungu wetu, ya kwamba Bwana utamtumia mtumishi wako ni kwa ajili ya mioyo yetu. Bwana wa majeshi, tunakuhitaji. Baba wa rehema, tunahitaji sauti yako Jehova. Tunahitaji ujumbe utokao kwako mbinguni, ili Bwana wa majeshi ukasaidie mioyo yetu. Bwana wa mabwana, mioyo yetu twaiukabidhi mikononi mwako mchana wa leo, ili Bwana ukaihudumie mfalme wetu. Asante, maana tuwezi kuenenda bila neno lako. Tunahitaji neno lako ili katuelekeze. Tunahitaji neno lako Bwana ili katuangazie. Asante, maana utatupa mwangaza wa neno lako. Pokea sifa na heshima na utukufu wote, maana ni wako unaponena nasi. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Basi Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mzuri, wakati wa kusikia neno la Bwana na ujumbe wa Bwana ambao ametuandalia siku ya leo. Tayarisha moyo wako, weka moyo wako tayari ili tunenewe na Bwana. Basi kwa nafasi hii, ni nafasi nzuri, nitamwalika Pastor Sindiro, yeye ndiye aliye na ujumbe wa siku ya leo. Naomba tumkaribishe kwa makofi mazuri. Karibu sana. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutoe sauti maana tuko katika nyumba ya Bwana. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba tuketi katika uwepo wa Mungu. Nashukuru Bwana kwa mchana wa leo, kwa nafasi hii, kwa kibali ya kusimama mbele zake na hata mbele mtumishi wa Mungu na viongozi wote wa kanisa na ndugu na dada, katika jina la Yesu. Nasikia kunyenyekea ninapolete ujumbe wa Bwana kwa sababu ya mioyo yetu, katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa wale wanijui, kwa wageni, naitwa Paul Sindilo, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amen. Mchana wa leo, kwa ajili ya masai tu pia, nashukuru Mungu kwa sababu kila wakati Mungu anatupenda, kila wakati anatuwazia mema katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tushiriki mchana wa leo, tuende katika Jeremia 48. Jeremia 48, kuna jambo nataka kuzungumza na Mungu wetu, tutusaidia kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, maana bila Roho Mtakatifu hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jeremia 48:11. Naomba ndugu yangu atatusomea mahali pale. Nataka kuzungumza mchana wa leo testimony ama ushuhuda ama ile Mungu ametenda katika maisha yako, ndio itakupa nguvu ya kuendelea na hata pia kukabiliana na changamoto ama vita tunapoendelea na safari ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yale Mungu ametenda katika maisha yako na katika maisha yangu ni ushuhuda ya kukutia nguvu, ya kunitia nguvu niweze kuendelea na safari licha ya changamoto na vita ambao tunakumbana katika safari hii ya wokovu, katika jina la Yesu. Haleluya. Naomba tusome Jeremia 48. Tuanze pale 11. Na Mungu wetu atatubariki. Naomba ndugu yangu tusome kwa Kiswahili. Jeremia 48. Verses 11. Na Mungu wetu atatubariki. Tusome Yeremia 48 mstari
wa kumi na moja. Mm-hmm. Moabu amestarehe tangu ujana wake, naye ametulia juu ya sila zake, wala hakumiminwa kutoka chombo kimoja kutiwa chombo kingine, wala hakwenda kufungwa. Kwa hiyo ladha yake anakaa nayo, wala harufu yake haikubadilika. Basi tazama, siku zinakuja, asema Bwana, ambazo nitampelekea wamiminao, watamimina nao watamwaga vyote vilivyomo vya vyomboni. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa mahali tumesoma maandiko ambayo imeandikwa na nabii Yeremia, nabii wa Mungu. Biblia inazungumzia juu ya taifa la Moab. Mungu aliwatazama. Bwana Yesu atukuzwe. Aliwatazama kwa hali yao. Aliwatazama kwa maisha yao. Biblia inasema waliketi na ile ushuhuda wao. Waliketi na ile ladha yao ya kitambo. Bwana Yesu atukuzwe. Walikaa na hiyo ladha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akaona hao watu wanafaa wamiminiwe katika chombo kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka kuzungumzia ushuhuda ama yale Mungu anatenda katika maisha ya mtu ndio itamwezesha kusonga mbele. So tunaona Moabu walikwama. Waliishi na ile ushuhuda ya kwanza. Waliishi wamestarehe. Haleluya. Wameishi wamerelax. Wamepumzika. Wamepata raha. Bwana Yesu atukuzwe. So wakapumzika. Wakaridhika na ile mahali wamefika. Mungu akaona ya kwamba hao watu wanahitaji ushuhuda mpya. Wanahitaji kusonga mbele. Wanahitaji kumiminwa katika chombo ambacho ni kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakimiminwa kwa chombo kipya watakuwa na ushuhuda mpya. Na ule ushuhuda mpya utawawezesha kusonga. Wakichekelewa kidogo wanasema mimi sitaimba tena kwa hiyo kwaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayefagia kanisa akisengenywa kidogo anainua mikono kwamba sitaendelea kufanya nini? Kufagia. Bwana Yesu atusaidie. Naona Mungu anamwaga Moabu kwa chombo kipya, kwa ushuhuda mpya, ili waweze kuendelea. Wakichekelewa, wakisafisha nyumba ya Bwana, wanakuwa na nguvu ya kuendelea. Haleluya. Amen. Kanisa la mitume wakati walipokuwa wakiteswa sana, amen, hapo waliomba nguvu. Hawakuserenda. Hawakumwambia Mungu ondoa hawa maadui. Walimwambia Mungu tupe nguvu ya kukabiliana na hawa. Basi Yesu ole. Hatutawacha injili hata kama tunauawa. Bwana Yesu asifiwe sana. So waliomba nguvu ya kusonga mbele. Hallelujah. Amen. Unahitaji nguvu ya kusonga mbele. Unahitaji ushuhuda mpya ili uweze kusonga mbele. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Akasema wameishi kwa ile ushuhuda yao ya kwanza na ile mambo yao ya kwanza. Wanahitaji kumiminwa, kuwekwa katika chombo kipya ili wasonge mbele. Ili wafanye nini? Wasonge mbele, maana tuko safarini. Tunahitaji kusonga. Israeli walipotoka nchi ya Misri walitoka na ushindi mkubwa. Lakini katikati ya safari walikutana na mambo mengi. Njaa iliinuka. Walihitaji chakula. Kiu iliinuka. Walihitaji maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ugumu iliinuka. Haleluya. Walianza kunungunika. Bwana saidie sana.
Na ukisoma sana utakuta ya kwamba wengi wa wale wana wa Israeli walitoka Misri, uzao wao ndio walifika Canaan, pamoja na wale watu wawili Joshua na Caleb, ambao walikuwa tofauti, ambao walishika ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Warumi anasema ya kwamba kama Mungu amemtoa Kristo kwa ajili yetu, ni nini atazuia wewe usipate? Nini ingine kikubwa kuliko Yesu Kristo, kuliko mwanawake? Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu anamtoa Kristo. Haleluya. Amen. Acha tuseme hivi, nitumie. Asubuhi tulikuja tukakuta kijana reverend amefungiwa ndani ya gari kwa wale wakuwa. Na tuna kitu ya maana tulingangana ni afanye nini? Atoke. Mrs. Yesole. Haleluya. Afanye nini? So Mungu wetu alimwachilia mwanawake ambaye ni wa pekee, ambaye anampenda, akamwachilia kwa ajili yetu, abadilishe ushuhuda wetu, abadilishe ladha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. So Moab wanahitaji kumwagwa katika chombo kipya, wawe na ushuhuda. Amen. Na ndiposa Mungu anawachilia ukutane na milima ili uwekwe katika chombo kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uwe na ushuhuda mpya wa kusonga mbele. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Uwe na ushuhuda ya kusonga mbele. Maana ushuhuda ya yale Mungu ametenda itakupa nguvu, itakupa ujasiri ya kukabiliana na ile iko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Itakupa nguvu ya kukabiliana na hatari iliyo mbele. Haleluya. Nataka tuone mtu mmoja kwa hapa. First Samuel 17. Twende pale. First Samuel 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. First Samuel 17. Tuanze 25 tukiteremka. Na Mungu wetu atatubariki. Samuel wa kwanza 17. Aya 25. Aha. Watu wa Israeli wakasema, "Je, mmemuona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya bali ya baba yake kuwa huru katika Israeli." Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, "Je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kumuondolea Israeli aibu hii? Aha. Na maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai?" Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, "Ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua." Verse 28. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi akisema, "Mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi na kujua karibu kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita." Naye Daudi akamjibu, "Je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo?" Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine
akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hii ni wakati ambao Israeli walikuwa vitani, wakati wa mfalme Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana. So na wakati wa vita kulikuwa na shujaa, ama kulikuwa na mtu mwenye nguvu ambao aliwatisha sana Israeli. Kila wakati anapotokea kugejeli taifa la Israeli, Israeli walikimbia. Maana mtu huyu, maana hadithi ni mrefu, mtu huyu alikuwa ni shujaa, mtu huyu alikuwa na nguvu, mtu huyu alikuwa mwenye nguvu sana, na pia ni mzoefu wa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona hapa kijana mdogo anatokea vitani, ambaye ni Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasikiliza nini inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anauliza, je, ni nini mtu atapewa? Daudi, kumbuka, ako na ushuhuda wa mbele kwamba Mungu alimpigania mbele ya simba, Mungu alimpigania mbele ya dubu, na akawaangamiza kupitia nguvu za Mungu. So huo ushuhuda ulikuwa ndani yake. Daudi akaanza kusikiliza ama kuuliza, mtu huyu atafanyiwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Atakaye muua Mfilisti huyu, maandiko nasema asiye tahiriwa. Haleluya. Amen. Maana mtu huyu ako na ushuhuda, ako na jambo ambalo Mungu alitenda pale mwanzo, na hiyo ilimsaidia Daudi kwamba hata Mfilisti huyu ambaye anakejeli taifa la Mungu, ambao watu wanakimbia wakimuona, bado yule Mungu aliyenipa ujasiri, aliyenipa ushindi kumuua dubu na kumuua simba, bado atamweka katika mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mesisi Yesu le. Haleluya. Bado atamweka katika mikono gani? Mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na tunaona opposition inainuka. Amen. Kutoka kwa ndugu yake mkubwa, anaanza kumkejeli. Wakati wowote unapoendelea kuendelea ushindi, kuna watu watakuvunja moyo. Kuna mtu atakwambia iwezekani. Maana fulani alijaribu akaanguka, na alikuwa na elimu, na alikuwa na kila kitu. Amen. Hallelujah. Akamuinukia ndugu yake ili amvunje moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana adui anajua kijana huyu ako na ushuhuda. Kuna kitu ambaye Mungu ameweka ndani yake ambaye italete mabadiliko, italete ushindi katika taifa nzima la Israeli. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Amen. Daudi akauliza, mtu atakamua mtu huyu atapewa nini? Maneno kama hayo Petro alimuuliza Yesu. Sisi tumewacha wake zetu, tumewacha kazi zetu, tumewacha kila kitu chetu kukufuata wewe, tutapata nini? Tutapata nini? Maswali ya wanadamu. Tutapata nini? Bwana Yesu atukuzwe. Yesu akamwambia kwamba duniani mtakula 100 kwa 100, na mbinguni uzima wa milele. Haleluya. Hiyo ilimpa Petro nguvu ya kuhubiri injili bila uoga, kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Maana duniani tutakula 100 kwa 100, na baada ya mambo yote tutapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. So Daudi akauliza atapewa nini? Kuna ahadi hapo, tumesoma katika neno la Bwana, atapewa mpaka binti ya mfalme na jamii yao watapata favor. Haleluya. Amen. Sio rahisi kupewa binti ya mfalme. Haleluya. Amen. Binti ya mfalme akaahidiwa na mambo mengine. Pamoja na ushuhuda, Daudi akaamua kwamba nitakutana na huyu mtu, nitakutana na huyu Mfilisti. Haleluya. Kwa sababu ya yale Mungu ametenda pale mwanzo, nimekutana na dubu, Mungu akanisaidia nikamrarua, nikakutana na simba,
nikamrarua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Wamasai zamani walikuwa na hiyo tabia ya kuua simba, na sio mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kundi kubwa ya warani ambao wanajulikana, ambao pia wamekula, sio wamekula kabisa na wamelishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wataenda kupigana na nini? Na simba. Amen. Yule wa kwanza kuweka mkuki anajulikana ni shujaa, na yule atakayeshika mkia ikiwa bado hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Kuna wazee wanajulikana walishika mkia ikiwa hai, ikiwa imedungwa mkuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika Biblia tunaona Daudi peke yake, yeye ndiye alimrarua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye peke yake alipokuwa akilinda ama akichunga wana kondoo wa baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akakumbuka testimony, akakumbuka ushuhuda kwamba yule Mungu aliyenisaidia hata sasa anaishi, hata sasa ataniwezesha kuondoa aibu ya Israeli. Pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Ile jambo Mungu alikutendea mwanzo, wacha iinuke kwako kwamba kama Mungu alinipigania hii, hata hii Bwana ataniwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Usivunjike moyo. Kuna jambo Mungu ametenda katika maisha yako. Kuna hatua mahali Mungu amekutoa. Kuna vita Mungu amepigana kwa ajili yako. Hallelujah. Kumbuka hiyo vita, ukutane na adui aliye mbele. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Hiyo ilifanya Daudi amuue Goliati kwa sababu ya ushuhuda ambayo Mungu ametenda katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Kila mmoja wetu ana ushuhuda mahali ambao Mungu amemtoa, kazi ambayo Mungu amefanya katika maisha yako. Tumetolewa mahali tofauti, tumechimbuliwa katika mawe tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumetolewa mahali tofauti. Hallelujah. Na hiyo inatutia nguvu kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, hata mahali tumefika, hata changamoto iliyo mbele ama vita iko mbele yangu, nitaikabili, maana bado yupo pamoja nami. Biblia inasema Mathayo ataitwa Emanueli, Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu pamoja, Mungu pamoja nasi. Hallelujah. Wacha hiyo jambo ikupe nguvu. Hallelujah. Maana adui silaha yake moja ni kufanya mtu asahau. Unasahau yale Mungu ametenda. Unaanza kulia, unaanza kunungunika, unaanza kupata uoga. Maana ni silaha za adui, anaweka uoga ndani yako. Bwana saidia sana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Roho Mtakatifu, yeye aliye msaidizi wetu na mwalimu wetu, ajuae mapenzi ya Mungu kwa jetu, anatukumbusha yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaye msaidizi ambaye anatukumbusha yote, anayejua mapenzi ya Mungu, maana yeye ni Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua mapenzi ya Mungu kwa ajili yako. Hallelujah. Anajua mawazo ya Mungu kwa ajili yako. Hallelujah. Mchana wa leo, wacha ile hatua Mungu amekufikisha ikutie nguvu. Hallelujah. Usiwe mtu wa kuvunjika moyo, usiwe mtu wa kuinua mikono, na safari bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Na inawezekana umepewa vijana peke yake. Unahitaji kujua kwamba kama Mungu amenipa vijana, hata wasichana atanipa. Maana yeye ndiye amenipa nani? Amenipa vijana. Kama ni mabinti peke yake na unamwamini Mungu kwa kijana, mwambie Mungu, kama Mungu ulinipa hawa, hata bado mabinti utafanya nini? Utanipa. Maana wewe ndio umenipa hawa. Hii ni ushuhuda ya kusonga mbele, ya kukutia moyo. Adui asikuvunje moyo
kuambia kwamba haiwezekani, kwamba haipatikani, kwamba haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Saa ingine nakaa hivi nakumbuka vijana tuliosoma pamoja na wao, tuliokuwa pamoja na wao, na wengi wao wamekufa. Nikijiangalia ninaishi, ninaona sio kwa nguvu wala uzuri, ni neema ya Mungu. Hiyo inanitia nguvu ya kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Inanitia moyo ya kusonga mbele. Maana niko hai, kuna makusudi ya Mungu. Na wewe pia kuna makusudi ya Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Neno hili limebariki moyo wangu. Neno hili limetia moyo wangu nguvu kwamba yale Mungu ametenda itanipa nguvu ya kukabiliana na maadui walio mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yule aliyeanzisha kazi njema ndani yangu ni mwaminifu hata kutimiza. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Na Mungu aliyetuita ana uwezo ya kutuhifadhi bila doa. Haleluya. Hadi siku ile atakapofunuliwa yeye aliye uhai wetu, Bwana na mwokozi wetu Yesu Kristo. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Ushuhuda ulio nayo, matendo ambayo Mungu ametenda, wacha ikutie moyo asubuhi ya leo na mchana wa leo katika safari hii ya kuendelea na wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kazi njema, kazi nzuri ambayo ameifanya ndani yako ikutie nguvu, maana ni ushuhuda ya kusonga mbele, ya kukabiliana na hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Shikilia ushuhuda, maana Bwana aliona Moab lazima awe na ushuhuda ndio waweze kusonga mbele. Wawache kukaa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wawache kutosheka na ile ushuhuda ya kwanza, na ile ladha ya kwanza. Maana wamekaa mpaka hiyo ladha ikaharibika. Wanahitaji upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili wasonge mbele, ili waweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Waweze kusimama katika hatari, waweze kusimama katika vita, waweze kusimama katika ugumu, waweze kusimama hata katika magonjwa. Maana katika safari kuna magonjwa, lakini unapoangalia ile ugonjwa ya kwamba ile Mungu amenipigania ndio ilikuwa zaidi ya hii, hata hii nitaikabili na nitasimama, na Bwana atafanya njia na nitapona na nitashuhudia wema wa Mungu. Haleluya. Yesu akamwambia Petro, shetani amepanga kukupepeta, lakini nimekuombea. Baada ya hayo watie ndugu zako moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kupepetwa alikuja kutia kanisa moyo, alikuja kuwatia nguvu kwa yale matendo ambaye Mungu ametenda. Amen. Haleluya. Nasikia tu nisiendelee sana, lakini nitakwambia mchana wa leo, wacha ile jambo Mungu ametenda ndani yako ikupe nguvu ya kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikupe ujasiri ya kusimama, ikupe ujasiri ya kuchukia dhambi, ikupe ujasiri ya kumtumikia Mungu, ikupe ujasiri ya kumtolea Mungu, ikupe ujasiri ya kupatikana na Mungu wakati wote, katika maombi, katika ibada, katika ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ikupe ujasiri ya kusonga mbele, ya kumtafuta Mungu kwa bidii, ya kujitia moyo. Haleluya. Amen. Ninapomalizia na ushuhuda wa Daudi, wakati walipokuwa kielekea vitani, wakati miji yao ilipigwa na kubomolewa, miji ya Siglagi, Biblia inasema ya kwamba na wale walikuwa pamoja naye wakamuinukia, wakamgeuka, wakaanza kutaka kumpiga na mawe. Amen. Daudi hakuchukua mawe kuanza kuwapiga kupigana na wao,
Lakini Daudi aliitisha, aliitisha kitu inaitwa naivera. Naivera ni nguo, nguo ya kifuani ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akavaa naivera, akasonga mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akasonga mbele za Mungu na kumuita Mungu kwa sababu ya hilo jambo, na kumuulizia kama nifuatilie. Haleluya. Na Mungu akamwambia, fuatilia, maana nitakupa ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana utarejesha yote. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Sikia tukumwalika Reverend akuje kuendelea mahali pale, na Mungu wetu atatubariki. Karibu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati tunaenda na wazee safarini na tunakuwa hakuna mtu akona pesa nyingi. Mmoja wao anajitolea anasema, "Tuingie hapa tukule kanyama." Kanaletwa kama kilo moja, na saa hiyo labda mko watu kama tano. Hata saa ingine mikono hunawi, maana kitabu ufike pale urudi. Watamaliza. Sasa naona leo Mungu ametupatia nyama tamu ambayo tunabaki tukisema haya neshiadira. Imeisha. Bwana asifiwe. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Tumpigie Bwana makofi. Namshangaa Mungu vile anavyo nena nasi siku ya leo. Wapendwa, ni neno kubwa ya kwamba ushuhuda tulio nao utatusongesha nini mbele. Sasa swali ni je, una ushuhuda gani? Bwana asifiwe. Ni nini Bwana amekutendea? Amen. Ebu fikiri hiyo kidogo. Ni nini Bwana amekutendea? Na usiwe watu kanisani ambao wale wanasemekananga. Unajua kuna watu wanaitagwa clueless, rudderless. Nini ingine wanaitagwa? Kuna idealess. Yani wako tu miongoni mwa watu na hawana habari what is happening. Wanaishi dunia yao. Samani sana, kuna mama aliomba atoe ushuhuda, akapewa, akasema ushuhuda yangu ni wimbo. Akasema imba sasa mtukuse Bwana, akasema o kanu ya jaganchi. Sasa hao ni baadhi ya hao wanaitwa radarless. Bwana atusaidie sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Lakini ikiwa kuna mahali Bwana amewahi kukutoa na ukaangalia ukaona this is God. Hallelujah. Si ukoo yetu, si akili zangu, it is God. Hata hapa pengine atanitoa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Oh, hallelujah. Na kwa hivyo ndugu wapenzi katika Bwana, ebuni tumwamini Mungu. Na wakati mtumishi wa Bwana alikuwa anaendelea, nime Bwana amenisaidia ya kwamba ili upate ushuhuda lazima uwe wewe si mtu wa kulalala darasani. Ushuhuda haipatikani ovyo ovyo. Ili Daudi apate hiyo ushuhuda ya kwamba ameua simba, unafikiri alifanya nini? Alimenyana nayo. Alifanya nini? Simba, we are not atuongelee umbwa. Mimi simba akitokea hapa usipokuwa mwenye imani, wengine watatoka hapa waende bafuni, maana kuna mambo watakuwa wamefanya. Na nyamaza hivyo ili sink vizuri. Bwana siwe. Na hadithi inapeanwa ya simba na fisi
wakasemesana maana tumepata jaa sana. Hiyo ni hadithi lakini inafunza. Kuna swala mkubwa sana huwa anajificha pale. Simba akamwambia fisi, nitaenda ni mstue na wewe ujifiche jiani umurukie ushike. Fisi akasema okay, kama si mimi ninastua ni wewe, nitamugojea. Na simba akaenda akastua, yule swara mkubwa akastuka akakimbia. Na fisi na yeye amejificha mahali amemgoja jiani. Wakati fisi ameona ile swara vile iko kubwa na vile inakuja kwa fujo, alijihalia. Na swara akapita. Simba akaja akamuuliza, sasa umefanya nini? Sasa tutalala jaa tena. Sasa swara si fisi anajifariji kusema, enyewe sijamrukia, lakini ile jisho nimemgoga. Hata yeye akienda atajua kuna mtu alimwangalia. Sasa jisho utakula. Bwana tusaidie sana. Jishikie kitu. Upate nini? Ushuhuda ya kung'ang'ana na kingine kesho. Na Bwana akawa akinisaidia, everything good has been hidden. Hakuna kitu kizuri utakipata barabarani ati kimekaa uokote. Hakuna, hebu angalia mawe ya kujenga nyumba iko wapi? Yeah? Wale watu wamfanya kazi kwale kina Babanyaga iko chini mchangani. Kweli si kweli? Dhahabu? Yeah? Iko chini mchangani na ile haiko kwa mchanga. Inaenda kuindwa kwa, sijui kama umeshaiona watu wakitafuta dhahabu kwa ile mito inajulikana ina dhahabu. Wanatega na vitu zinakaa vichungi. Alafu anaenda kuchagua. Na anaweza tega mchanga dramu zima akute kitu kadogo tu ya ile dhahabu. Mercury, ile substance msitu sana iko wapi? Chini wapi? Mchangani. Petroli, mapendo wa petroli iko wapi? Gas. Bwana sifiwe. Pia, maana ni product ya petroleum. Everything good imefichwa. Mwenye kuipata ili apate ushuhuda, lazima afanye nini? Aitafute, atoke kwa comfort zone. Bwana sifiwe. Aamini akifunga siku tatu hata kufa. Na afunge. Sasa atakuwa na ushuhuda siku ingine kukisemekana kuna fungu aina aseme, Mungu aliyenisaidia kufunga tatu atanisaidia kufunga nne. Huwezi sema Mungu aliyenisaidia kuangalia waliofunga lakini mimi nilikuwa nakula. Bwana atusaidie sana. It is a wonderful sermon. Leo tunajifundisha na kina Daudi, na walikuwa wanadamu kama sisi lakini walifanya mambo tofauti. Nikimaliza niwape mfano mwingine wa mwisho tuombe, na ninajua mumeuona. Wakati hizi shule watu wanaingia form 1, kuna kakijana nimeona kwa news kanasemekana wazazi walikosa namna. Na kakaona katapatesa nafasi hiyo. Kakafaa uniform zile za primary ile kalikuwa, ati kakatembea kwa miguu na slippers. Kilomita ngapi? Wale wameona hizo news? How many kilometers? Bwana asifiwe. Kwani hata nyinyi ni kurules. News nasema, labda baba wangali atatueleza hiyo kama ni kweli, ati kametembea kwa miguu ili kafike ile shule kameitwa 50 kilometers. 50 kilometers ni kutoka hapa mpaka Isinya. Wale ambao labda hamjajua kilomita ni kiasi gani, kutoka hapa baka Kajiado ni 30. Kutoka Kajiado baka Isinya ni 20. Si hiyo ndio inafika 50? Wakati kamefanya hivyo, naye Mungu ni mwema, ikawa watu wa news walikaona. Wakahighlight hiyo story. Saa hii nafikiri kamepata mfadhili. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na kangekaa kwa nyumba, kaanza kusema nitajiua. Hakuna mtu angekaona. Hallelujah. God is waiting for you. Do you know, unajua wewe ni mtu ulio na nguvu nyingi sana. Unaweza tingisa Kenya yote, watu wote baka kina Babu Angali na watu wote wa KTN na whatever media zote wakuje kukuuliza hii mambo ulifanya namna gani. Na iwe ni mambo ya kumtukuza na kumletea Bwana heshima. Jina la Bwana libarikiwe. Ninajua kuna kitu Bwana amekutendea. Na kama alikutendea hicho,
hata hicho kingine unahitaji, usikate tamaa, tafuta, atakupatia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umetoa mfano mzuri sana, unaweza kuwa na vijana tupu na unataka msichana. Muamini Mungu, wote wanatoka kwa Mungu. Au wasichana tupu na unatamani kijana. It is an illustration ya kuonyesha kwamba Mungu ana uwezo wa kutenda yote. Lakini na sisi tusimame kwa nafasi yetu katika jina la Yesu. Nataka tuseme Bwana huu sehemu yangu. Tukiwa tumesimama kwa miguu yetu. Alafu mwambie Bwana, kuna mambo umenitendea. Umeshawahi niponya hapo mbeleni, hata saa hii utaniponya. Na ninajua kwamba Bwana atatusaidia katika jina la Yesu. Hallelujah. Wimbo huo tunaufahamu, na ningependa sasa tunapo wimba umwambie Bwana umenitendea mambo mengi hapo mbeleni, na hata haya ambayo ninakuaminia sina shaka you will do it for me katika jina la Yesu Kristo. Bwana huu sehemu yangu, rafiki yangu ewe, katika safari yangu natembea na wewe. Oh, Bwana sehemu yangu, rafiki yangu ewe, katika safari yangu natembea na wewe. Pamoja, pamoja na wewe. Haleluya, pamoja na wewe. Katika safari yangu natembea na wewe. Uniongoze safari na mbele unichukue.
kushwa na pingamizi, lakini umetupatia upendo. Tunafahamu ya kwamba tumekuwa na vita nyingi, lakini umetushindania. Even now hatuna shaka ya kwamba mambo yote tunayohitaji unayo, na utatupatia maana unatupenda. Katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye mlinzi wetu, neno lako linasema hausinzii na wala haulali, lakini macho yako inatutazama kila siku. Unatuambia ushuhuda wetu wa mbeleni, utatuhifadhi na utatupa nguvu za kuendelea na safari. Katika jina la Yesu Kristo, we worship you Lord, we give you praise, King of all the glory, in the mighty name of Jesus. Thank you Jesus, thank you King of all the glory, there is none like you, in the mighty name of Jesus Christ. Simama mbele za Bwana aseme na hii ulinitendea. Bwana asifiwe. Kumaanisha anaweza tenda tena na tena na tena na tena. Wewe uliye na hofu moyoni, kwa kuwa kuna mambo ambayo unaona ikiharibika katika maisha yako, usihofu. Yale yule Mungu aliye kuokoa kwa mambo uliokutana nayo hapo mbeleni bado yu hai, na nguvu zake bado ziko na ni nyingi. Bwana asifiwe. Anaweza kutendea tena na tena na tena. Shuhuda hizi Bwana aliruhusu siingie na sikawa sehemu ya maandiko matakatifu, ili leo hii tukifujika moyo tujue kuna Mungu. Na hata kama unaweza chunguza, ambayo nina mashaka mengi ukose, basi kuna Mungu ametutendea sisi, na kama ametutendea anaweza kukutendea, maana sisi si watakatifu kuliko wewe, ni neema yake Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Ndio maana Mungu aliitwa na watu wa zamani Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Hawakumuita hivyo maana Isaka, Ibrahimu na Yakobo ndio walikuwa wenye Mungu. Walimuita hivyo kumaanisha wewe uliye wachagua hao na ukawatenda mema, hata na mimi unaweza nipa kile ninahitaji. Praise the name of the Lord. Mungu anayepatia watu wengine watoto anaweza kukupatia. Praise the name of the Lord. Mungu ambaye anaweza patia watu wengine biashara, He is able to give you. Na Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo ya kwamba yeye hana kipendeleo. He is not a respecter of persons. Eti huyu maana ni Mkikuyu nitampatia kilo 5 ya neema, na huyu maana ni Masai nitampatia kilo 10 ya neema. To God we are all equal. Hallelujah. And he is willing to do us good. Ni jambo gani hilo linakutisha moyoni? Nataka ni Mungu pamoja nami katika jina la Yesu, uchukue hatua ya imani, piga magoti yako hapa, na ukipiga umwambie Bwana, taja mambo ambayo amekutendea. Umenifanyia hapo mbeleni, na hata hii sina shaka utanitendea. Jina la Bwana libarikiwe. That is very important. Mchungaji ametaja kijana wangu amejirokia kwa gari asubuhi akiwa na funguo ndani, na nilipoitwa na mama yake, ni kasi gumu sana kuifungua, lakini imeshawahi jiroku tena hivyo nikiwa Nakuru na ilifunguliwa. Na kwa hivyo nilijua vile ilifunguliwa kule, hata leo itafanya nini?
itafunguliwa tena. Na ilifunguka. Bwana asifiwe. God is here with us. Katika jina la Yesu. Kuja hapa mbele za Bwana anakugoja ili akutendee kile unahitaji katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuseme kwani ni jambo gani lipi hilo? Katika jina la Yesu Kristo. Felix ongoza hiyo. Kwani ni jambo lipi hilo? Yeah yeah. Asilo liweza. As we continue to sing that number, kuja mbele wewe unayemwambia Bwana, ninakuaminia hii, jambo hili linanisumbua mawazo na ninataka nikukabidhi katika jina la Yesu. Hallelujah.
iweza. Ngependa tuombe ombi la pamoja katika jina la Yesu. Nikiomba wewe uliyepiga magoti usimame uinue mikono yako. Na sisi kanisa tuwainulie hawa mikono, tusaidiane na wao katika maombi katika jina la Yesu. Na ninajua ya kwamba Mungu wetu, maana ni mwema, atatimiza neno lake katika maisha yao katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba wetu wa milele, amen. Hawa watu waliosimama mbele zako hujawaona leo. Uliwafahamu kabla hawaja ubika katika tumbo za mama zao. Na baadaye walipokuja kwako wakatubu dhambi ukawasamehe. Amen. Huu si muujiza wa kwanza wanatafuta kutoka kwako. Ndio Bwana. Wametafuta miujiza mingine na uliwapa miujiza hiyo. Amen. Kuna wakati walikuwa wanaumwa na ukawaponya. Kuna wakati walikuwa wanaomba mlango fulani ufunguke na ukafunguka. Amen. Kuna wakati wamekuomba na ukawasikia. Amen. Na hata sasa Bwana, ninaomba wewe uliyewasikia uwasikie tena katika jina la Yesu. Wewe uliye waponya, waponye tena. Wewe uliye wafungulia milango, wafungulie tena. Wewe uliye wapa amani, wape amani tena. Mjisa uliyo watendea mokosi unatupatia ujasiri ya kwamba utawatendea mujisa mwingine. Maana nguvu zako hasijapungua na haujageuza nia ya kuwapenda. Bado wewe ni Mungu pamoja na wao. Ninaomba uwape ushuhuda mwingine katika jina la Yesu. Daudi alisema wewe uliyemuokoa kutokana na dubu na siba, hata utamuokoa kwa Mfilisti yule. Na hakika ulimuokoa, maana aliinua jina lako. Hawa wameliinua jina lako kwa shuhuda ambazo wamesikiri mbele zako. Naomba mlima sasa ulio mbele zao uwe tabarale katika jina la Yesu. Giza iliyo mbele zao ikaondoke kuwe na nuru katika jina la Yesu. Matisho iliyo mbele zao kigeuke kuwa ushuhuda wa nguvu katika jina la Yesu. Hakuna kitu huwezi fanya Bwana. Ndio Bwana. Na si kwa nguvu wala uwezo, lakini ni kwa Roho wako. Amen. Ninaomba wiki hii inayoanza siku ya kesho, watu hawa waanze kuona mambo waliokuomba yakitimia katika jina la Yesu. Kila ngome inayosimamishwa na adui katika njia zao tunaifuruga na kuifujafuja na kuiharibu, na tunawaombea upenyo sasa wa ajabu katika jina la Yesu. Asante kwa uaminifu wako. Asante maana umesikia kilio chao. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. God bless you. God bless you. God bless you. Mnapoketi katika jina la Yesu Kristo. God bless you so much. Bwana amewatendea. Bwana amewatendea. Amen. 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 Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Amen. Amen. Bwana amekutendea. Tulia, tulia sasa. Bwana amekutendea katika jina la Yesu. Amen. Ishi sasa. Asante. Asante. Utazama Yesu. Tazama, tazama.
ishi sasa. Kofi kwa neema yake. Amen. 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 Nitaomba mzee wetu wa kanisa Baba Mase afike atuongoze katika ibada ya matoreo, na baadaye Dikones Elizabeth atatuletea matangazo katika jina la Yesu Kristo. Amen. So welcome Baba Mase ili uweze kutuongoza katika ibada ya matoleo katika jina la Yesu Kristo. Basi Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutayarishe fungu letu la 10 na sadaka zetu tuweke tayari ili tuweze kumtolea Bwana. Ni vizuri. Tusimame mbele za Bwana.